tumefika leo hapa kuona maandalizi ya maonyesho ya Sabasaba, ambapo kwa mara ya kwanza klabu ya mpira, klabu ya Yanga, imeamua kuja kuonyesha wananchi kwamba hii kweli ni timu ya wananchi. Kwa hiyo nimefurahi kuona maandalizi ambayo yapo, na ina imani kwamba huduma ambazo zitakuwepo zitasaidia watu kuelewa Yanga kutoka wapi na inakwenda wapi. Lakini kama hiyo haitoshi, nimefurahi kwamba wadhamini wetu wote watashiriki, kuanzia mdhamini mkuu Sport Pesa, GSM, Maji ya Afya pamoja na Taifa Gesi. Kwa hiyo tunawakaribisha. Sasa maana yake ni nini watu wana Yanga? Kwamba ni vyema wafie kwenye banda lao, wapate huduma kwanza, kuijua klabu yao. Lakini la pili, kuna huduma muhimu ya kuweza kununua jezi pamoja na majarida. Jezi zile ni faida kwenye klabu, lakini majarida pia wataifahamu vizuri Yanga. Kwa ni vyema waje washiriki. Lakini eneo la tatu, kuna fursa ya kuanza kujisajili kwa ajili ya maandalizi ya kupata kadi mpya. Tunajua kuna shughuli nyingi zinaonekana na watu wengi wanataka namna gani watakuwa wanachama. Basi ni vyema aidha mtu mwenyewe binafsi au viongozi wa matawi, ambako Dar es Salaam ni mkoa jirani, waje hapa, watakutana na afisa ambaye atawapa zile fomu, watajaza. Itakuwa ni maandalizi ya kadi mpya ambazo naenda nazo. Baada ya kusema hayo, niwaombe tu wanayanga wote waje. Tunao Azam ambao ni wadhamini wetu, pia wanatoa huduma nyingi ambazo na imani kwamba tasaidia wewe uijue Yanga. Tujikumbie kwamba pale Azam kuna kipindi cha Yanga TV ambacho kinarusha mara moja kila wiki. Kwa ina imani yetu kwamba waje washiriki, na kuwepo kwao itaonyesha kwamba kweli hii ni timu ya wananchi. Baada ya kusema hayo, nawakaribisheni na imani kwamba tufanye kazi vizuri. Lakini la mwisho, nawapongeze wanachama wote wa Yanga ambao wamekuja kwenye maandalizi haya. Sio kazi rahisi, ni kazi ya kujitolea. Lakini nafikiri mwisho wa siku shukrani itakuwepo. Asante sana.